Kwa sasa hivi hebu turejee hapa jijini Nairobi tuangalie hali ikoje, halafu tuelekee kwake Crispin Otieno yuko katika kaunti ya Kisii. Are doing because they are trying to defend us so that we can be able to get something to eat. That's what we are looking at. We are not doing anything wrong. It is nice to always. Ni nini tumefanya? Tumefanya nini? Kuna kitu tumefanya? Kaunao tena tena. Pana kuna tumefanya mkubwa. Hakuna kitu tumefanya. Ninipeleka wapi? Wewe si ni nani? Unanipeleka wapi? Hotelia. Unanipeleka wapi? Hapo ndio nimefanya. Wacha nani aende tio. Hapi.